pale mahali ambayo iko party democracy, you must follow the party whip. Lakini kama wewe chama inasema hii mswada tunapinga, na wewe unakwenda kuunga mkono, wewe umevunja sheria ya chama, unakuwa the whip. Unafanya nini? Unafanya nini? Sasa kama hawa chama imesema hii mswada ya kuongeza ushuru tunapinga, kama ODM tunapinga, kama Azimio tunapinga, wewe ni mbunge wa Azimio na unakwenda kuunga mkono, wewe ni mpumbavu. Sio ni nini? Nini? Chama ina haki ya kufanya wewe nini? Kuchukua hatua ya adabu. Chama inaweza kuchukua hatua ya adabu. Wewe unatoka hapo unapenda kufanya kitendo cha usharati, tuna cha malaya, na ile chama ambayo ni dini yetu, ati wewe unakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo gani? Wewe umekuwa malaya kisiasa, umekuwa mkahaba, umeenda pale kinyume ya vile wale watu wako ambao walikuchagua, ati wewe, mimi natafuta barabara, ati mimi natafuta sio hospitali, mimi natafuta nini? Hakuna barabara na kwenda kupata kwenye ikulu. Wewe sasa umewacha msimamo ya chama chako, umeenda kwa upande kingine. Wewe mpaka uchukuliwe hatua ya kinidhamu. Chama ina haki ya kutudia wewe hatua ya nini? Ya kinidhamu. Hiyo. Lakini wewe sasa unasema mimi nimetoka katika ODM, lakini nitakuwa mbunge miaka mitano ijayo. Hiyo yako, hiyo yako. Tutaonana na wewe. Tutaonana na wewe. Kama umeshika makende, umekuta kama umejaa mkono yako. Utoke nje. Wanasema ati maneno itaenda mahakama, itazunguka miaka mitano, mimi nitamaliza tu katika bunge. Hata hiyo mahakama tunakuja kufuata wewe. Hiyo mahakama tunaleta marekebisho. Wale majaji ambao wanakaa na hiyo namna hiyo, tutahakisha wametoka. Tutawatoa. Manake we cannot sit and tolerate judiciary trying to undermine multi-party democracy in our country. Kwa wale ambao ni wanakuwa ni majaji ambao wanachukua hongo, kwa hongo kuchelewesha uamuzi, tutaonana na wao. Tutaonana na wao. Tunaona vizuri. Hii katiba tulileta, Wakenya wengi walikufa kuleta hii katiba mpya. Hatuwezi kukaa na kunyamaza kama hii katiba inakiukwa na mahakama. Hata viungo vyote vya serikali. Tunataka executive, judiciary na legislature wafanye kazi kwa niaba ya Wakenya wote. Hii kama judiciary ndio inatuuma, kama judiciary inatuuma sisi, tutaonana na watu na wao. Tunaona vizuri? Tunaona vizuri? Tunaona na hao. Lakini sasa najua tuko na mazungumzo. Tulisema, walisema tuongee. Akasema basi tuongee. Tuko tayari. Tumeweka timu yetu na wameweka yao. Yeye inaongozwa na Kalonzo Musyoka. Simaona? Simaona hao? Sitaki kusema maneno mengi ambayo itaharibu ile mazungumzo. Sawa sawa. Sawa. Unaelewa vizuri? Sikuna maneno ningesema, lakini mimi nasema tuwache hiyo mazungumzo yaendelee. Ikienda vizuri, sawa sawa. Isipoenda vizuri, isipoenda vizuri, isipoenda vizuri, situko na njia, situko na njia, simuko tayari, muko tayari. Wangapi wako tayari? Nione mikono hapa. Halo, halo, halo. Sasa sisi tumesema hii utawala ya ugatuzi mpaka ifanye kazi sawa sawa. Serikali ya juu
wameweka ile ya Kenya kwisha, Kenya kwanza. Lakini kuna eneo kama counties 20 na kitu ambayo